Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanafunzi wote na wakaribisha katika somo letu la leo la Kiswahili. Mada yetu ni vilema au walemavu. Wanafunzi, vilema au walemavu, hawa ni binadamu ambao wako na upungufu fulani kwa mwili. Karibu matumike. Bismillah. Wanafunzi, leo hii tutangazia vilema ama wale watu ambao kuna upungufu mwilini takriban 21. Ya kwanza wanafunzi ni neno mawenga. Mawenga ni nani mwanafunzi? Mawenga ni mtu asiyekuwa na akili tulivu. Mawenge ni mtu mwanafunzi asiyekuwa na akili tulivu. Pili ni kibogoyo au buda au muhangi. Muhangi, huyo ni mtu yupi mwanafunzi? Kibogoyo, buda au muhanga ni mcha asiye na neno. Binadamu mcha ni binadamu ambaye hana neno. Tatu, kigego. Kigego ni mtu yupi mwanafunzi? Kigego mtoto aliyezaliwa na meno ya juu au anayeota meno ya juu kabla yale ya chini. Kama ilivyo desturi au kawaida, mtoto mdogo anapozaliwa anazaliwa bila meno, au meno yanapoanza kuota, mwanafunzi, meno ambayo huota kwanza ni meno ya kinywa cha chini. Nne, kijaa au mwendawazimu. Kijaa mwanafunzi au mwendawazimu ni mgonjwa wa akili. Mtu ambaye ako na ugonjwa wa akili anaitwa mwendawazimu. Tano, machununi au kungwani au putu au afkani. Ni mtu aliyepungukiwa kiakili. Mtu aliyepungukiwa kiakili tunamuita majununi, bungwani, butu au afkani. Mtu aliye na upungufu kiakili au mtu aliyepungukiwa kiakili ndiye anaitwa majununi, bungwani, butu au afkani. Sita, ni zeruzeru au alibino. Zeruzeru au alibino mwanafunzi ni mtu ambaye ngozi yake imekosa rangi asilia, anakaa kama mchungu, lakini anaitwa alibino au zeruzeru. Nambari ya saba ni mwasifu. Mwasifu ni mtu asiyekuwa, mtu asiyekuwa, mtu ambaye hanenepi. Yeye kimo chako ki pale pale, yeye tunamwita mwaziafu. Nane, bubu au buwi. Bubu au buwi mwanafunzi ni mtu yupi? Ni mtu asiyeweza kuongea kwa kutamka. Mtu ambaye hawezi akaongea kwa kutamka tunamwita bubu au bubui. Tisa, ni kitaka au kigugumizi. Kitaka au kigugumizi mwanafunzi ni anaye sita sita katika matamshi. Mtu ambaye ana sita sita katika matamshi huitwa kitaka au kigugumizi. Nambari kumi na moja, kumi ni
Makengeza. Makengeza mwanafunzi ni mtu ambaye mboni za macho yake zimeelekea nje au ndani. Makengeza ni mtu ambaye mboni za macho yake zimeelekea nje au ndani. Kumi na moja ni matege. Matege. Matege mwanafunzi ni upindaji wa miguu kuelekea nje. Baba, katika somo la sayansi, huyu mtu ambaye anasemekana kuna ugonjwa wa triki. Kumi na mbili ni matunga mafi au mang'ombo. Matunga mavi au mang'ombo mwanafunzi ni upindaji wa miguu kwa ndani. Upindaji wa miguu kwa ndani tunauita matunga mafi au mang'ombo. Kumi na tatu ni towashi au muhasi. Towashi au muhasi mwanafunzi ni mwanamume aliye hasiwa. Mwanaume aliye hasiwa tunamuita towashi au muhasi. Nambari kumi na nne ni mgumba. Mgumba ni nani mwanafunzi? Mgumba ni mwanamume asiye na nguvu za uzazi. Mwanaume asiye na nguvu za uzazi tunamuita mgumba. Kumi na tano. Kumi na tano mwanafunzi ni tasa. Tasa ni mtu yubi. Tasa ni mwanamke aliyeweza kutunga mimba. Tasa ni mwanamke aliyeweza kutunga mimba. Yeye hana uwezo wa kushika mimba. Kumi na sita ni masito. Masito ni mtu yubi. Masito ni mtu asiyeweza kusikia vizuri. Mtu ambaye hana ule uwezo wa kusikia vizuri tunamuita masito. Kumi na saba ni kiziwi au kiduko au duko. Kiziwi, kiduko au duko ni mtu asiyesikia hata kidogo. Mtu asiyesikia hata kidogo tunamuita kiziwi, kiduko au duko. Kumi na nane ni kimbaumbau. Kimbaumbau ni mtu mwembamba sana. Kimbaumbau ni mtu mwembamba sana. Mtu ambaye amekonda na kukondeana idili ya sindano. Kumi na tisa ni kinyonyoke au kifuchuke. Kinyonyoke au kifukuche ni mtu ambaye nywele zake ung'okang'oka hasa anapozijana. Narudia. Kumi na tisa kinyokenyoke kifuchuke ni mtu ambaye nywele zake ung'okang'oka hasa anapozijana. Ishirini kikojozi. Kikojozi ni mtu anayekojoa kitandani anapolala. Kichokozi ni mtu anayekojoa kitandani anapolala. Ishirini na moja ni kimbwiko au kwiko. Kimbwiko au bwiko ni mtu aliyepindika vidole vya mikono au miguu. Mtu aliyepindika vidole vya mkono au miguu huitwa kibwiko au bwiko.
ishirini na mbili ni kikono. Kikono ni mtu mwenye kilema cha mkono. Mkono. Kikono ni mtu mwenye kilema cha mkono. Ishirini na tatu, tuko na kigongo, kibiongo, kijongo, kidufa, kidufia. Kigongo au kipiongo au kichongo au kidufa au kiduvia ni mtu mwenye nundu mgongoni. Mtu mwenye nundu mgongoni huitwa hayo maneno. Ishirini na nne, mbilikimo, kipete, kichimo, kidunafi, kipirikizi. Narudia hayo maneno mwanafunzi. Kiangalia kuna mbilikimo mkwaju, kipete mkwaju, kichimo mkwaju, kidunafi mkwaju, alafu hatimaye tuko na kibirikizi. Hivyo ni vizao vya mbilikimo. Mbilikimo ni mtu mwenye kimo kidogo sana. Mtu mwenye kimo kidogo sana naitwa mbilikimo. Ishirini na tano ni punta. Punta ni mtu yubi. Punta ni mtu mwenye viungo vya kike na vya kiume. Punta ni mtu mwenye viungo vya kike na vya kiume. Kuna wale watu ambao wako na maumbile, wako na jinsia mbili. Yeye ni mwanamke na tena ako upande mwingine yeye ni mwanaume. Huyo tunamuita punta. Ishirini na sita, toinyo. Toinyo ni mcha au ni binadamu aliye katika nyuma nyama za pua. Toinyo ni mcha au binadamu aliye katika nyama za pua. Ishirini na saba ni kibunye. Kibunye ni mcha aliye katika nyama ya nje ya sikio. Narudia, kibunye. Kibunye ni binadamu au mcha aliye katika nyama ya nje ya sikio. Ishirini na saba ambayo mwanafunzi ndiyo nambari ya mwisho kuhusu vilema ni kibofu. Kibofu ni mja au binadamu asiyeona. Yule mtu ambaye ana uwezo wa kuona tunamwita kibofu. Mpaka hapo mwanafunzi, tumefika mwisho wa somo letu la Kiswahili kuhusu vilema au walemavu, ambapo hapo awali nimeelezea kuwa vilema au walemavu ni wale watu ambao wako na upungufu wa mwili kulingana na vile walivyoumbwa. Mpaka hapo tumefika tamati masomo letu. Kama uko na swali, pendekezo au malalamishi yoyote, naweza wasiliana nami kupitia mtandao wa vipi, yaani WhatsApp, kupitia nambari 0722 886844 mpaka kipindi chetu cha